Weza kuambia nini Obinna demofisi? I love Obinna. Alinipata time watu walikuwa wamenireject. Watu walikuwa wamenitumia tumia vibaya. Then vile nilimu approach, nikamwambia Obinna na nataka unisaidie. Nikakuja interview tukapiga, fans wakasema tu wako na Obinna. Then nikapata platform ya Obinna, alafu Obinna alikuwa so carry. Kujua kwanza tukipatana alitaka kujua naishi wapi na kula nini, vitu sina, kuanzia hapo akaanza kunipush. Even Obinna mwenyewe alinikataza nisimuite boss hiyo time nikipatana naye, anasema no, don't call me your boss, nichukulie kama brother yako, kama rafiki yako. Tukawak, we, na tangu nipatana na Obinna, changes tu kwa life yangu, nikakuwa tu, simmeona. So changes ikakuwa, lakini nakuanga kasumbufu kidogo, ni mimi mumbea tu mpaka nje ya kazi, ni mumbea, nichambe kwa Moshi, nichambe nani, but Obinna ni mtu amenivumilia, amekuwa patient. So unajua sisi watoka tivu, unaweza ongea uko use bosi. Yogi mafuta, wabrave! Wajibu kwa kuna, kumbi ni dogo ba.